Mtazamaji, shukran kwa kuzidi kutegea robo ya mwisho, robo funga kazi hapa makala ya Kapu la Sporti. Bado upande wa pili ni naye mtoto wa mwalimu kaka Collins Nyaribo, huyu ni mwandishi vile vile ni mraibu wa udadisi wa maswala ya michezo. Na shukuru wawili wa tatu ambao wanatufuatilia mbashara kupitia mtandao wetu wa Facebook na vile vile kwenye mtandao wa YouTube ambapo tunapatikana mbashara. Kuna huyu anajulikana kama Edgar Biro, ni kwa nimesha msema kwamba anafuatilia makala. Kuna Papa wa Fula Elvis huyu pamoja na Ian Keitani ambao siku zote ni mashabiki nambari moja ambao wanafuatilia. Na shukrani za dhati kwa wale wote ambao pia wanazidi kutuma arafa kupitia nambari yetu ya arafa kwenye kiwambo chetu pale pembeni. Shehe, tuzamie jungu hili la timu ya taifa ya Leonesi, alivodokeza huyu Piza Mitu kwamba hakuna chanjo ya corona ambayo tayari imo humu nchini, japo wengi, kuna mataifa mengi ambayo imeweza kuisuta. Itawezekana kuwa wachezaji pia waweze kupewa chanjo hii? Manake hawa ni mabalozi nambari moja ambao wanawakilisha taifa la Kenya, hususan tukikaribia mashindano haya ya Olimpiki. Na nafikiri kwa sababu ya kule ambapo ukiangalia kwamba ani watakuwa na tuwakilisha na vitu kama hivyo, basi nafikiri pia wao wanapaswa kupatiwa labda ile an upper hand, kwa maana kwamba pia wao angalau waweze kupokezwa chanjo hii, ili kwamba hata angalau katika zile jitihada zao ambazo wanafanya katika mazoezi ya kuweza kujiandaa kuwakilisha taifa, basi iwe bora na iwe taratibu. Manake siku zote tunasema kwamba hawa ndio mabalozi nambari moja ambao wanazidi kuuza taifa la Kenya katika mataifa ya kigeni. Shehe, tukiachia hilo jungu, tuweze kuzamia mechi za Euro ambazo zimekwisha shika kasi barani Ulaya. Kumbuka weekend hii hakuja kuwepo na mechi za ligi kuu nchini Uingereza ambazo wengi hufuatilia hususan kila weekend. Mwelekezi wangu upande wa pili akinipa tu matokeo kwenye kiomboyo chetu, tuweze kuona matokeo yalikuwa ni vipi. Lakini shehe, kabla ya kuangalia hayo matokeo, mechi ya Ureno, mechi ambayo imeweza kusutwa sana kutokana na mchezaji Cristiano Ronaldo baada ya nahodha msimamizi wa uwanja katikati ya uwanja referee ile kuweza kupinga lile bao ambalo aliweza kufunga, labda kutoa ile amba na kuweza kuitupa chini kutokana na kukasirika. Manake ukiangalia huyu ni mchezaji wa viwango vya kimataifa, vile vile unaangalia ile hasira labda kuweza kutoka katika ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo siku zote timu yako bana haijakuwa ikishiriki. Ulichukuliaje jambo hilo? Kikweli ukijaribu kumuona mchezaji kama Ronaldo ambaye ni mchezaji ambaye ni role model wa wengi sana, viwango vya kwake ikizingatiwa kwamba ni kama kuna baadhi ya wachezaji ambao nimeona ambao wana nidhamu kubwa zaidi, basi ni huyu Ronaldo. Na ukijaribu kuona kwamba ni hamaki, ni hasira hile, na siku zote unajua basi kuna ile kero, na ila siku taraji kwamba labda kivinginevyo ingeweza kumfikisha mahali ambapo pale kidogo anaweza kuitoa ile amba. Lakini kaka, angalia hivi kwamba wajua inapokuwa kwamba ni taifa hili Pochogoreno hile, na wewe ndo yule ambao unaangaziwa kwa karibu sana, ni kipi ambacho utakifanyia taifa lako ili kwamba wazidi kukumbuka? Nafikiri basi bao kama lile kuweza kukataliwa ni vitu ambavyo vileza kumpa hasira kwa sana na kuweza kufanya tukio kama lile, ingawaje na kuambia kwamba angefanya vile, kuna vile angefanya bora zaidi ikizingatiwa kwa kwamba ni mchezaji mbaya. Labda baada ya mchuano hivi angepaswa kuzungumzia swali ile, malaki yeye ni nahodha, na pia vile nilimuona msimamizi katikati ya uwanja aliweza kuomba msamaha baada ya mechi hiyo. Ila tuachie hilo jungu mbali, tuzungumzie michuano hii ya Euro, na niliona timu ya Uingereza tayari iliweza kuibuka kidedea. Fauka ya hayo pia Ubelgiji waliweza kushinda, lakini kuna wachezaji ambao wameweza kupewa nafasi katika timu ya Uingereza ambao wamenipunga sana, na sitakosa kumtaja Mason Mount pamoja na Harry Kane ambaye pia amesutwa sana kwamba huenda ataondoka katika klabu ya Tottenham Hotspur. Ila nafasi ya mchezaji huyu Mason Mount, alikuja Thomas Tuchel katika klabu ya Uingereza ya Chelsea na akamwamini sana, na manake hata Frank Lampard alikuwa anampatia nafasi za wazi. Labda mchezaji huyu utamzungumzia vipi katika kikosi hicho cha Uingereza? Nitamzungumzia kwamba ni mchezaji mzuri tena sana, licha kwamba ukiangalia kwamba wengi kidogo walikuwa nasema labda huyu Mason Mount labda eti ni mapenzi yale Frank Lampard alikuwa nao kwake, lakini imedhihirika kwa wazi, maana kiangalia mkufunzi mpya amekuja na baada anazidi kukiona kwamba kuna kipaji, kuna talanta ambayo ipo ndani mwake, na hayo ambayo unazidi kuyaona. Kwa hivyo Mason Mount ni mzuri, napenda zile fataki za kwake ambazo kidogo anajaribu kuzisukuma na vitu kama vile, na angalia kwa sasa amepatiwa fursa kuweza kuiwakilisha timu hii ya taifa, na umeangalia kwamba aliweza kupata bao. Kwa hivyo ni kinda ambao ni wazuri tena zaidi, na nafikiri kuweza kupatiwa fursa kuweza kuwakilisha mataifa ya kwao, ile ari ambari ambao wako nao na labda ule msukumo wa kuweza kufanya bora unadhirika kwa sana. Sijui
mbona hujamtaja vile vile yule Saka ambaye namwaminia kwa sana Bukayo Saka pia aliweza kupatiwa nafasi na nazidi kuona kwamba zile juhudi ambazo kidogo anazifanya pia ni za haiba ya aina yake. Umemtaja Saka lakini vile vile pia Sheha hatuwezi kosa kumtaja Harry Kane ambaye tetesi leo zinazungumza kwamba huenda akaondoka katika klabu ya Tottenham Hotspur na amesema kwamba itimiapo mwishoni mwa mashindano haya ya Euro ataweza kuzungumzia hatima yake. Je, unadhani kwamba mashindano haya ya Euro atakapofika hatamati labda tunaweza kumuona Harry Kane akiondoka katika klabu ya Tottenham Hotspur? Manake awali pia Gareth Bale akijumuisha katika timu ya taifa ya Wales, tetesi zilikuwa hivi akaondoka klabu ya Tottenham Hotspur akaelekea Real Madrid. Leo hii yuko katika mkopo vile vile katika klabu ya Tottenham Hotspur chini ya Jose Mourinho. Anapaswa kurejea katika klabu ya Real Madrid mwishoni mwa msimu huu. Japo pia Real Madrid umetoa ripoti kwamba hawezi kuweza kumpatia nafasi ya kurejea kule. Umri wake mwaka 31, labda wewe utasema vipi kuhusiana na nafasi yake mwishoni mwa mashindano ya Euro? Aha, ndo vile. Manake nitamzungumzia mwanzo huyo Harry Kane ulivomtaja na hizi tetesi ambazo kwa sana nimeona kwa sana ati Real Madrid wanamfukuzia kwa sana. Na nafikiri angalia hizi bao ambazo anafunga anapokuwa katika timu ya taifa. Nafikiri ni wakati mwafaka wa kuweza kujiuza vizuri ili kwamba hizi klabu ziweze kumezea mate. Na ulivotaja ni kweli, manake ukiangalia hawa Tottenham wamekuwa very loyal sana na yeye kwa kipindi kirefu sana hawajataka kumwachilia, ndio manake unaona hata ile amba hawajaweza kumnyang'anya na vitu kama vile, na kikweli ukiangalia amejaribu kuweza kuwakilisha vizuri. Ngawaje ukiangalia klabu hii ya Tottenham kwa sasa haifanyi vizuri tena zaidi. Unajua umri pia unakuja unasonga. Kuna yale ambao unataka kuandikisha, kuna rekodi. Pia mchezaji anataka kushinda mataji. Angalia kwamba yuko Tottenham lakini kidogo ule ukame wa kuweza kuinua vikombe basi umeweza kumzidia. Nafikiri basi baada ya michuano hii ya Euro kulingana na labda vile ambavyo anazidi kufanya vizuri katika hizi jituma zake na kuhakikisha kwamba anapata mabao, na imani kwamba kama hata aenda pale labda Uhispania akaweza kuingia kwenye ile klabu ya Real Madrid, basi labda hata Barcelona uende wakamchungulia kwa sana na jicho la ndani akaweza kumnyakua. Naam. Bingwa, tunaona mashindano ya Euro yanakwisha endelea na tunavyozungumzia tetesi vile vile. Tayari kulikuwa na taarifa kutoka katika bodi ambayo inasimamia soka barani nchini Uingereza kunradhi, na ni kwamba mashabiki walipaswa kurejea katika nyuga, lakini tunaona pia maradhi haya yanazidi kusambaa. Labda katika nafasi yako mashindano haya ya Euro yameonyesha kwamba mashabiki hawatarejea kaya kikamilifu? Nafikiri hiyo ni wazi hata naona kwamba haina pingamizi. Manake angalia wanaita third wave wale ambao walipata fursa ya kuweza kuingia kwenye darasa na kujua kimombo. Okay. Wanasema kwamba third wave. Ndio vile. Na kikweli ukiangalia kweli basi ni wazi kwamba basi labda uende ikawa ngumu, manake tulikuwa na matumaini kwamba labda mashabiki uende wakarejea, lakini kulingana na hali ilivyo basi uende ikawa ngumu kidogo tu waweze kurejesha. Naam. Tumezungumzia kwa kiduchu tetesi na nilitaka nikurejeshe ndani kiujumla kwamba alirejea Thomas Tuchel katika alikuja kupewa majukumu kwamba kuweza kuinua klabu ya Chelsea, na kumekuwepo na tetesi kwamba huenda Thomas Tuchel huyu amemweleza Roman Abramovich ambaye ndiye mmiliki wa klabu ya Chelsea kwamba itakuwa bora iwapo wataweza kumwachilia mchezaji Timo Werner huyu kuelekea katika klabu ya anakocheza kule Borussia Dortmund, mchezaji Haaland, na Haaland aweze kurejea Chelsea. Kuna uwezekano kukatokea katika tetesi hii kwamba kukatokea uhamisho huo? Ukweli, kikweli huenda ukatokea. Manake ukiangalia, mimi sijamuona sana ni kama vile anamwaminia sana huyu Werner au Tuchel, amwamini kwa sana. Kwa hivyo na nafikiri alipokuja pale yale ambayo wengi walikuwa nataraji kwamba huenda labda akafanya bora zaidi, kikweli angalia kaka hajaweza kufanya bora tena zaidi. Labda vile viwango yale ambao tunayapata kwa sasa na yale ambao kidogo wengi tulikuwa tunataraji kwamba aweze kuyafanya, basi kivinginevyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana hilo likaweza kufanyika baba. Naam. Shehe, kuna bingwa hapa hivi anaitwa Sami anasema kwamba huenda pia Mikel Arteta kaondoka katika klabu ya mtoto wa mwalimu. Kisha kuna jamaa vipi pia anaitwa Jonte pia anatumia kauli anasema kwamba itakuwaje kwamba hatujaizungumzia klabu ya Manchester United ambayo pia vile vile walikuwa na mmezea. Labda mashindano haya Euro yamefanya kwamba tujokuwa tukizungumzia masuala mengi ambayo yameibuka ligi
ligi kuu nchini Uingereza. Lakini kwa kiduchu shehe ni kwamba mchezaji ambaye raia wa Senegal huyu Ismaila Sarr ambaye anapiga ndani ya klabu ya Watford vile vile amedokezwa kwamba huenda akahamia klabu ya Manchester United. Kumbuka Manchester United walikuwa wametoa kitita kuweza kumnasa Jadon Sancho kutoka Borussia Dortmund japo fedha hazikuwa zinafikiana na klabu hiyo na matakwa ya klabu hiyo. Hivyo Jadon Sancho hakuweza kuelekea kule. Lakini hii leo tetesi zinasema kwamba iwapo Sancho hataweza kuzaimia katika klabu hii ya Manchester United basi utaweza kupata huduma zake Ismaila Sarr. Siji kauli yako ni ipi kuhusiana na klabu hii na uhamisho huo? Nashtushwa sana manake wametoka kwa Sancho kuweza kumchukua Ismail huyo. Naam, manake fedha pia ni muski manake mara nyingi iwapo mchezaji wa haiba ile unamwangalia Jadon Sancho anazie kiwango chake wengi wanampigia upato kwamba ni baadhi ya wachezaji ambao wataweza kuchukua nafasi za kina Cristiano Ronaldo ambao miaka yao ipo kileleni. Ni kweli, manake ni mchezaji mzuri ukiangalia anavyojituma. Ni mchezaji ambaye nakwambia kila kocha anaweza kutamania kwa sana aweze kuwa kwenye ile kikosi cha kwake na nafurahia. Ningefurahia zaidi angekuwa pale United tuweze kuona labda wakiwa na huyo Bruno au United watakifanya kipi tofauti, lakini wajua kama ulivyosema kulingana na mfuko wako kulingana na kitito ulichonacho kwenye mfuko basi ndio vile ambavyo wewe utaweza kupata mchezaji ambao umeingia sokoni kuweza kumpata. Kwa hivyo hadi sasa au mchezaji Watford basi United waganda na Ismail. Nadhani hata hili swala la ukosefu wa wachezaji au mashabiki katika wajunga ndio pia jambo ambalo limeweza kuchangia wao kuweza kutokuwa na hela msimu huu kuweza kunasa baadhi ya wachezaji ambao siku zote tumeona vilabu kubwa vinanasa wachezaji ambao wana tajriba ya hali ya juu. Bingwa Bibi Line, ningetamani sana tuendelee na mdahalo huu lakini muda haunasi. Labda unipatie kauli yako ya mwisho kiana na jambo ambalo nimeweza kuzungumzia. Ndio vile, nashukuru kwa sana. Nilikuwa nagusia tu kweli, manake mashabiki kuweza kukosa kuingia nyugani imeweza kusababisha kwa sana labda kukosa kile kitita, ile ada angalau ili kwamba aweze kufadhili klabu. Labda tu kwa faida yako, bingwa, niruhusu niseme hivi kwamba nataka kumkumbusha huyo mtazamaji ambaye anaangalia kwamba Waswahili wanasema kwamba wewe kitaka nzi wasikufate basi siku zote wewe usile vile vilivyooza. Nazungumzia hivyo kwa maana kwamba wale ambao wako katika hizi county ambazo kidogo zimeweza kuwekwa ile lockdown basi wewe kama utaki kuingia kwenye labda kwenye mikono ya hawa maafisa basi hakikisha kwamba ikifika mida ya saa 2 wewe upo chumbani umejisitiri vizuri. Lakini kikubwa zaidi hakikisha kwamba basi wazingatia hizi taratibu ambazo zimeweza kutolewa, kama ni ile barakoa ivae vizuri. Zaidi ya yote najua kwamba tutaweza na hili pia litapita, tutashinda baba. Vivyo hivyo wao Waswahili wakasema kwamba jivye moja haliwezi kuinjika jungu. Nikushukuru sana shehe kwa kuweza kutenga muda kuja katika makala haya ya Kapu la Sporti, na kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha mchakato mzima, Tobiko nyuma ya kamera, wale wote ambao wanafanya shughuli au shughulikia sauti ya kina Cherish Richi, National One ambaye ni mwelekezi wa makala haya ya Kapu la Sporti kila siku ya Jumatatu kuanzia mida ya saa 2 zimegonga takriban dakika 46 hivi baada ya kuanza makala haya. Nasema shukran za dhati. Tufuate maagizo tuweze kuzuia janga la uviko 19. Kwetu Linita, makali John, alamsiki.